Kwa jina lako karimu, mikono tumeinua, ndiwe Mola wa kudumu, wa haki kuabudiwa. Tutimizie yatimu, ya kwetu makusudiwa. Tutimizie yatimu, ya kwetu makusudiwa. Ihuishe aliyatimu, izidi kusaidia. Wajane na mayatima, na wagonjwa vitandani. Kwao aliyatim daima, uwaiki wathamini. Moyo wao wa huruma, awahifadhi manani. Rabbi Mola warahamu, ruzetu wenye kutoa. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. ولله الحمد. اليتيم بروجكت كروب كما أدنى دستورياكي كويزا katika kufika maeneo yenye shida katika wajane, mayatima na maskini. Leo tumeweza kufika katika kijiji cha Chalane kuweza kufikisha amana ya gari mbili kutoka kwa our sisters from Dubai and Singapore. Tuko na mmoja kati ya wanakijiji ataweza kutupa neno la shukurani. Karibu. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa majina naitwa Hamida. Tuashukuru umetuletea maji hapa Chalani, tulikuwa tuna shida ya maji. Tuashukuru alhamdulillah leo tumepata maji. Wengine tulikuwa tunapata shida, unatoka hapa na somo yako naenda kutafuta maji, lakini kwa leo umetupatia neema ambayo tuashukuru sana. Mwenye amefanya hivi Mwenyezi Mungu amjalie hapa duniani na kesho akhera. Shukrani. Amin. Allah wahifadhi, Allah watulie katika mizani ya hasanati zenu. Ikiwa leo ni tarehe 16 mwezi wa 4 mwaka 2023, tuko hapa aliyatimu kuweza kumwakilisha Sheikh Muhammad Abdi Obo. Allah muhifadhi na wote wanaochangia katika khairati kama hizi, bila kusahau kauli mbiu ni ile ile: leo tuko, kesho hatuko. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tutimizie yatimu, ya kwetu makusudiwa. Tutimizie yatimu, ya kwetu makusudiwa. Ihuishe aliyatimu, izidi kusaidia. Wajane na mayatima, na wagonjwa vitandani. Kwao aliyatim daima, uwaiki wathamini. Moyo wao wa huruma, awahifadhi manani. Rabbi Mola warahamu, ruzetu wenye kutoa. Nyoyo wape tabasamu, wazidi kugundukiwa na maisha.